Mambo vipi? Naitwa Layla. Wengine wananifahamu kama voice fairy na wananifahamu kama msanii, mwimba mziki ama mtangazaji. Leo hii nakualika wewe uweze kuungana na mimi katika kurasa yangu ya Sadaka Network ili tuweze kuijenga jamii. Kwa kunifuata mimi katika kurasa yangu ya Sadaka Network, unaweza kujua na kufahamu na pia kupata faida kutokana na kazi zangu nazozifanya kupitia Sadaka Network. Ungana na mimi tuweze kuibadilisha jamii. Kwani Sadaka Network ni kifaa ambacho kinasaidia na kujenga miradi ya kijamii kwa maendeleo ya taifa. Asanteni. Sadaka Network inaendeleza na kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja.